Naam, karibu sana msikilizaji katika kituo chetu hichi. Bila shaka tuendelee kukufahamisha kuhusu kinachotokea, lakini pia tuweze kuhakikisha kwamba tunakupatia uchambuzi wa kina kuhusu kinachotokea nchini Tanzania, lakini tuweze kuhakikisha pia kwamba tunaweza kutathmini kuweza kujua kwamba kinachotokea kinaleta kiasi cha faida gani kwa mwananchi wa kawaida ama kiasi cha madhara ya kiasi gani kwa mwananchi wa kawaida. Na msikilizaji, nazipokea taarifa kutoka kwa baadhi ya viongozi wa CCM ambao wanasema kwamba wanapata hofu ya kuendelea kuisifu CCM katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania, na hilo linatokea baada ya wananchi kupata kuchoshwa na jinsi uongozi wa chama hichi cha CCM umekuwa ukiendeleshwa nchini Tanzania, na kwa sababu hiyo wanawafanyia mazingira ya kuwa magumu kuendelea kuendelesha ama kutangaza matangazo ya CCM ama kufanya mikusanyiko ya CCM ama pia kwenda kuwaita watu katika mikutano ama kuhudhuria mikutano ya chama hichi cha CCM. Sasa msikilizaji, baadhi ya watu walioweza kunifikia wameniandikia kuweza kuniambia ama kuelezea hofu zao kuhusu kinachotokea mitaani na maeneo kadhaa, na kipindi wanapofanya kazi yao ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatangaza chama hichi cha CCM, wanapata upinzani mkali kutoka kwa wananchi, na wengine wanatishia kuwadhuru baadhi ya viongozi hawa wanaopeleka ujumbe wa CCM kwa raia. Lakini msikilizaji, nataka nikupeleke kwenye taarifa hii moja kwa moja, kisha tutaweza kuitathmini baadaye. Taarifa hii inasoma hivi msikilizaji: CCM, ndugu zangu, naomba viongozi wetu wa juu walitambue jambo hili. Sisi wanachama wa kawaida wa CCM tunapitia kipindi kigumu sana huku mitaani. Hofu tulionayo imekuwa kubwa kiasi kwamba hata kumiliki au kuonyesha vifaa vya uenezi wa chama imekuwa jambo la kututia wasiwasi. Mimi binafsi tangu Oktoba 29 mwaka 2025 nililazimika kupaka rangi upya baiskeli yangu kwa sababu za kiusalama. Tuliondoa bendera za chama kwenye vyombo vyetu vya usafiri, lakini bado hali hii haijabadilika. Hofu ipo pale pale. Akaendelea kusema, kinachotuumiza zaidi ni kwamba baadhi ya kauli za viongozi wetu wa juu zinaonekana kuongeza hasira za watu badala ya kutuliza hali. Kauli za Waziri Katambi pamoja na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba zimetuongezea hofu sisi wanachama wa kawaida. Mimi ni balozi wa nyumba kumi kupitia CCM. Leo hii mke wangu hataki tena niendelee na nafasi hiyo kwa sababu ya usalama wa familia yetu. Ananikumbusha kila mara yaliyotokea tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, na sasa baada ya kusikia kuhusu tarehe 7 ama 77, hofu imeongeza zaidi. Katibu wa kata yetu amelazimika kushona kava la kufunika nembo ya chama kwenye pikipiki ya chama. Kwamba katibu wa kata yetu amelazimika kushona kava la kufunika nembo ya chama kwenye pikipiki ya chama. Sisi mabalozi wengine tumepaka rangi vyombo vyetu vya usafiri
ili tusitambulike kirahisi. Wapo wanachama wengi ambao hata wamechoma nguo zao za chama kwa kuhofia usalama wao. Watoto wetu wanatupigia simu wakitusihi tuachane na shughuli za siasa kwa sababu wanaogopa ama wanaogopea usalama wetu. Tunaomba viongozi wetu watambue kuwa sisi wanachama wa kawaida ndio tunaobeba mzigo mkubwa wa hali hii. Tafadhali tuepukie kauli zinazoweza kuchochea hasira zaidi. Tanzania inahitaji busara, utulivu na suluhisho la pamoja. Ujumbe huu uwafikie viongozi wangu wa chama. Ninaamini baadhi yao wapo humu. Naomba wasikie kilio cha wanachama wa kawaida ambao wanahitaji usalama, amani na matumaini. Msikilizaji, hii ni taarifa ambayo nimeweza kusogeshewa na mwanachama wa chama hichi cha CCM ambaye anahisi kwamba viongozi wa chama hichi wanaendelea kuwajaza wananchi hasira kutokana na vitendo, kutokana na matamshi wanayotoa siku hadi nyingine, ama kutokana na vitendo wanavyovifanya na vinaonekana na watu. Sasa msikilizaji, hofu ni kuu, hasa kipindi hichi ambacho kumekuwa na gumzo la maandamano ya Sabasaba ambayo yanatarajiwa kuwakumbuka mashujaa walioweza kuuawa siku ya Oktoba 29 mwaka 2025. Na ndio kwa sababu hiyo umeona baadhi ya viongozi hawa wa chama hiki cha CCM wameanza kupatwa na woga, kwa sababu wanahisi kwamba hali itakuwa ni tete na kwamba wanaweza kujipata babaya, kwa sababu wamekuwa ni wenye mstari wa mbele katika kupigia upato uongozi huu wa CCM ambao tayari uliongoza mauaji ya Oktoba 29, lakini pia kauli wanazozitoa kutokana na kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania zinaendelea kuchochea hasira kuongezeka kwa wananchi, ambao sasa viongozi hawa wanaogopa kwamba wanaweza kuwadhuru, kwa sababu hawa ndo wanabeba bendera za chama, ndo watu wanaoishi na watu wengine katika vijiji, ndo watu wanaotumika na serikali hii kuandaa mikutano inayofanyika vijijini na sehemu zingine ambapo viongozi wa chama wanakuja kuihudhuria na kuwahutubia watu wale. Sasa hali hii msikilizaji, imewasababishia woga watu wa aina hii na watu ambao ni wanafanya kazi chini ya chama cha CCM. Kuna kipande alichosema hivi bwana huyu: kinachotuumiza zaidi ni kwamba baadhi ya kauli za viongozi wetu wa juu zinaonekana kuongeza hasira za watu badala ya kutuliza hali. Kauli za Waziri Katambi pamoja na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba zimetuongezea hofu sisi wanachama wa kawaida. Baadhi ya kauli wanazoziachia viongozi wa chama na viongozi wa serikali hazionyeshi kuleta utulivu kwa Watanzania, bali zinaongeza matatizo, zinaongeza hasira, zinazidi kutonesha vidonda vya watu walioweza kuwapoteza wenzao, vya watu
ambao hawajui wenzao wako wapi, vya familia ambazo zikupata miili ya wapendwa wao walioweza kuuawa siku ya Oktoba 29 mwaka 2025. Na hali hii, msikilizaji, inaendelea kuchochea hasira kubwa kwa Watanzania, hasa Watanganyika. Sasa viongozi hao wameona kwamba wanaweza kukimbilia sasa media na kuweza kuhakikisha kwamba wanazungumza ama viongozi wao wanapata kuwasikiliza ili waache kuchochea hasira za watu, lakini waweze kuhakikisha kwamba wanatafuta mbinu za kutuliza hali ili iwe ni rahisi kwao kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya ama wanafanikiwa katika shughuli zao za siku hadi nyingine, na kwa sababu tayari wanajulikana kama wanachama wa CCM wasiweze kupata kudhurika siku ya maandamano ya Oktoba ama ya Sabasaba. Kunradhi msikilizaji, maoni yako kuhusiana na swala hii ni yapi? Endelea kuachia maoni yako kwenye comment section, lakini pia endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuweza kujifahamisha kuhusu kinachotokea nchini Tanzania. Tupo hapa kila siku kuhakikisha kwamba tunakufahamisha, lakini tunafanya pia utathmini wa kina kuhusu kinachotokea, kuweza kuhakikisha kwamba tunaelewa hali iko vipi.